الرقية تنقسم إلى قسمين، رقية شرعية ورقية شركية. Asema Sheikh, ruqya imegawanyika sehemu mbili. Kuna ruqya iliyokuja iliyoambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu na kuna ruqya kidogo ina ushirikina. Ar-ruqya ash-shar'iyya labud fiha min shurut thalatha. Ikiwa ni ruqya iliyokuja kuambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu basi kuna sharti tatu. Idha ihtal shart min hadhihi ash-shurut ath-thalatha tantaqil ar-ruqya min ruqya shar'iyya ila ruqya shirkiyya mamnu'a. Asema ikiwa hizi sharti tatu hazitapatikana katika ruqya, hata moja peke yake ikikosekana, itatoka kutoka ruqya sheria Mwenyezi Mungu, itakuja katika ruqya iliyokuwa kiushirikina. Ash-shart al-awwal, sharti ya kwanza, an takuna ar-ruqya min al-Qur'an ka'an yaqra al-Fatiha. Asema ruqya iwe kutoka Qur'an kama vile mtu anavyosoma suratul Fatiha. Au min as-sunnah mithl yaqul a'udhu bi kalimatillah. Au ije ruqya imekuja katika sunna kama vile dua mtume alikuwa akisema a'udhu bi kalimatillah. Au bi asma'illah wa sifatihi idha kana min bab ad-du'a yaqul ya hayy ya qayyum ikshif ma nazala bi. Au mtu kutumia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ya hayyu ya qayyum na kuomba niondoshie uzito nilikuwa nayo. Ash-shart ath-thani, sharti ya pili, an takuna ar-ruqya bil-lugha al-arabiyya, iwe ruqya katika lugha ya Kiarabu. La yujad indana ruqya bil-lugha as-sawahiliya bil-lugha al-injiliziya bil-lugha al-hindiyya. Asema hakuna ruqya iliyokuja katika lugha Kiswahili au Kiingereza au Kihindi au lugha nyingine yote isipokuwa lugha ya Kiarabu. Wa ar-raqi labud an nasma' ma yaqul, la yumkin an yatakallam bi-sawt munkhafid. Asema yule mwenye kusoma ruqya lazima usikie sauti yake ili ujue yasema nini na yatamka nini, asizungumze kwa sauti ya chini. Wa an yatakallam bi kalam mafhum nafhamu la yumkin yaqul la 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 hakadha. Na hata kama tusikia basi lazima maneno anayotamka yawe maneno yanayofahamika, asiwe ni maneno yenye kuchanganyika wala hatujui yanena nini, japokuwa tusikia lakini hatujui yasema nini. Walabud an yakun kalam mafhum indana la majhul, lano mumkin yunadi ash-shayatin yaqul kharbush mathalan. Naam, la ta'rif kayf tatarjim hadha. Naam, hadha majhul 'indak. Asema pia maneno anayotamka hata ukiyasikia iyo ni maneno unayofahamu na kuyatambua, asija akawa kuomba kisema ya kharbush, kharbush ni nani, jina la shetani wajuaje wewe. Ash-shart ath-thalith an ya'taqid anna ar-ruqya sababan li daf'i al-marad aw ghayrihi walladhi bi'ati jalb al-manafi' daf'i al-madar huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sababu ya tatu, waamini kwamba ruqya ni moja katika sababu, lakini mwenye kukuondoshia dhiki si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhtal shart min hadhihi ash-shurut ath-thalatha tantaqil min shar'iyya ila shirkiyya wallahu a'lam. Asema ikitoka katika hizi sharti tatu, kutoka shirkiyya yakaje kutoka shar'iyya, moja ikikosekana itangukia katika shirkiyya, na hizi ndo sharti tatu. Usiyasahau Sheikh, lo tu'id thalatha shurut. Ash-shart al-awwal an takun min al-kitab aw as-sunnah aw bi asma'illah wa sifatihi. Sharti ya kwanza hiyo kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna Mtume صلى الله عليه وسلم au katika majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athani an takun bi kalam ma'lum mafhum masmu' wa bil-lugha al-arabiyya. Asema sharti ya pili hiyo katika lugha inayosikika unayoyafahamu katika lugha ya Kiarabu na unayoyafahamu kwa uzuri. Ash-shart ath-thalith an ya'taqid annaha sabab. Na sharti ya tatu, uamini ruqya hii ni sababu peke yake, mwenye kukondosha uzito si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. La bas an yad'u bil lugha as-sawahiliya, hakuna uzito mtu kuomba katika lugha ya Kiswahili. Lakini la yughayyir asma' Allah al-husna, yaqul ya Allah ya Rahman ya Hayy ya Qayyum thumma yad'u bil lugha as-sawahiliya ighfir li mathalan tajawaz 'anni. Kisha aseme ya Rahman ya Rahim, maneno Mwenyezi Mungu au majina yake matukufu yasibadilike, yabakie vile vile, kisha aombe kwa lugha nyingine, mathalan aseme ya Rahman nihurumie, ya Rahim ya Samia, lakini asibadilishe jina Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, lakini dua aombe atakavyo. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.